بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد، رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuendeleza silsila yetu hii ya hayawani ama wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim. Na baada ya kueleza wadudu sampuli 7 waliotajwa katika Al-Qur'an, na baada ya kutaja sampuli 2 za ndege ambao kwamba umetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, katika halaka ama kipindi kama hichi tutamalizia sampuli ya 3 ya ndege ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Al-Qur'an Al-Karim. Ndege wenyewe ni wale ambao kwamba wametajwa katika suratul Fil. Kuna sura nzima imekuja kwa jina la sura ya ndovu, na ndovu ni katika wanyama waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo atakuja na yeye katika kipindi chake tutamzungumzia, lakini ndani ya sura kama hii ndipo walipotajwa sampuli ya 3 ya ndege na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hukuona namna gani amewafanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewafanya ashabul fil, wale wenye ndovu ambao kwamba ni Abraha na jeshi lake. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakujalia vitimbi vyao vikawa katika kupotea. Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawatumilizia tayran ababil, ndege wa ababil. Na ndio hawa ambao kwamba tunawazungumzia katika halaka kama hii. Kwa hivyo sampuli ya 3 ya ndege ni at-tayrul ababil ambao kwamba wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fil. Kisa chake ni kipi? Abraha ambaye kwamba alikuwa ni moja katika viongozi wa majeshi ya Najashi pande za Yaman, daula ya Ethiopia ama Habasha kwa wakati ule kama ilivyokuwa ikiitwa, ilikuwa ni daula kubwa, na mpaka Yaman ama Yemen iliingia chini ya daula hiyo kiuongozi, na mfalme wa Habasha akijulikana kama An-Najashi. Na Najashi ni kila mfalme aliongoza Habasha, kama vile kila mfalme aliongoza Masri alikuwa akiitwa Firauni. Baadhi tunafahamu kuwa Firauni ni yule ambaye kwamba alikuwa wakati wa Sayyiduna Musa alayhi salam. La, yule alikuwa ana jina lake hasa. Wengine wasema akiitwa Ramsis Athani, wengine wakisema akiitwa Al-Walid ibn al-Mughira. Ni ikhtilafu kati ya maulama, lakini ana jina lake, isipokuwa jina la Firauni ni jina la kila aliongoza Masri. Kama vile Kaisar ni jina la kila aliongoza Rome, kama vile Kisra ni jina la kila aliongoza Fursi, na vile vile Najashi ni jina la kila aliongoza Habasha. Katika kipindi hicho, wali ama kiongozi wa daula ya Habasha pande za Yaman akijulikana kama Abraha. Abraha alichokifanya katika nchi ya Yaman, alijenga
kanisa kubwa sana aloliita Al-Qallis. Kanisa kama hili lengo lake kulijenga ilikuwa ni watu wawe watawacha kwenda haji pande za Makka, wawe watakwenda pande za Yaman katika sehemu hiyo aloijenga. Kwa hivyo alichokitaka ni watu wageuze, badala ya kuelekea Makka kwa Makureshi, wawe watakwenda katika mji wake yeye. Kilichotokea, akatoka bwana katika Banu Kinana katika Makureshi, akaenda mpaka katika kanisa kama hilo, akaenda akabwaga haja kubwa katika sehemu kama hiyo. Kosa amelifanya kwa sababu ameona si jambo la sawa, ama ameona kuwa mji wao wa Makka unataka kupokonywa sehemu yake, akaona mimi la kufanya niende nikaweke choo changu katika sehemu kama hiyo, na si sawa. Sehemu ya ibada hata kama si yako wewe, ya dini yako, si sawa kwenda kuichafua kwa uchafu wako. Abraha akachukizwa na kitendo kama hicho, akafanya hasira, akaapa kuwa nitakwenda mpaka Makka kuivunja Al-Kaaba. Habari zote hizi ni kabla ya Uislamu, bali kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa. Akaapa atatoka na jeshi kubwa aende mpaka Makka, aende akaibomoe Al-Kaaba. Akatoka na jeshi kubwa lilojaa ndovu ndani yake, wakiongozwa na ndovu akiitwa Mahmud, kama wanavyotaja baadhi ya maulama katika vitabu vya tafsiri na tarikh. Akaenda Abraha, alipokaribia Makka alikuwa ni mkali, akatoa amri ya kuwa hata mali yaibwe ama yachukuliwe mali ya watu wa Makka. Na katika mali yaliyochukuliwa yalikuwa ni mali ya babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, yalichukuliwa ngamia 200. Sayyiduna ama Abdul Muttalib akatoka akaenda mpaka kwa Abraha, akamwambia ngamia 200 wangu wamechukuliwa, naomba uniregeshe ngamia wangu. Abraha akamwambia, huogopei Kaaba? Huogopea ngamia wako? Abdul Muttalib akamwambia, Kaaba ina Mola wake atailinda, lakini hawa ni wangu mimi, wacha mimi niwatetee. Akaregeshewa ngamia wake. Almuhim, Abraha akawa anatoka kwenda kutaka kuivunja Al-Kaaba. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumiliza tayran ababil, hawa ndege ambao kwamba wamejulikana kwa jina la ababil. Ababil si kama wanavyofahamu wengi kuwa ni sampuli ya ndege anaitwa jina hilo, la. Na picha iliyoko ni kuwa ni ndege ambao kwamba wanaishi kati ya mbingu na ardhi, hawatui kabisa kwenye ardhi. Kula kile kitu chao kinakuwa ni kati ya mbingu na ardhi, na si rahisi kuonekana. Maneno yamenukuliwa na wengine, lakini kauli yenye nguvu zaidi kuwa ababil maana yake ni jamaat, mapote kwa mapote na makundi kwa makundi. Kwa hivyo hapa ina maana kuwa ulikuwa ni mkusanyiko wa ndege tofauti tofauti walikuja kufanya kazi hiyo. Tayran ababil ambao kwamba walikuja kutoka upande wa bahari, kutoka upande wa Red Sea kuja mpaka katika sehemu kama ile, na kuanza kuwatupia tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwarushia mawe ya kutokamana na udongo. Kwa hivyo at-tayrul ababil ni ndege ambao kwamba wamekusanyika makundi makundi. Baadhi ya mashekhe wamefasiri tayran ababil, wanasema sio ndege bali ni mbu, nzi, hata hawa wadudu wadogo hawa walikuwa wanachukua nafasi hiyo. Ni kauli iko mbali kidogo, lakini ni kauli imetajwa. Na wanasema hijara si paka ni mawe makubwa, wasema ni mawe madogo ambayo kwamba yalikuwa yamebeba virus, yaliteremshwa kwa hili jeshi. Lakini hiyo ni kauli kama tulivyosema iko mbali. Kauli yenye nguvu ni kuwa ni ndege, makundi tofauti tofauti, kulikuwa ni mchanganyiko, na walikuwa wamebeba hayo mawe. Wakaja wakawateremshia jeshi la Abraha, na Abraha mwenyewe pia akasibiwa na mawe kama hayo, wakambeba wakamkimbiza mpaka Sanaa.
Akifika Sanaa taabani, viungo vinamwanguka njiani. Kila anapokwenda viungo vinamwanguka. Akifika Sanaa, wanasema maulama hakufariki isipokuwa baada ya kupasuka kifua chake. Kwa nini? Kwa sababu amemchallenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka kunyosha mkono wake kwa nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa tokeo kama hili, ule mwaka ukaitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu. Na hii ndio ilikuwa ada ya Waarabu wakati ule, wakisajili miaka kwa hawadith ama mambo ambayo kwamba yanatokea katika mwaka. Kunaangaliwa katika mwaka huu kumetokea mambo gani. Lile jambo kubwa ambalo kwamba ndilo lilodhihiri, basi ule mwaka unapewa jina hilo. Na ndio maana ukisoma mara nyingi katika vitabu vya sira, utaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alizaliwa Amul Fil, mwaka wa ndovu. Mwaka wa ndovu ni upi? Ndio huo mwaka ambao kwamba Abraha aliingia na jeshi lake wakiwa ndani mwao kuna fil ama kuna ndovu. Ndio mwaka alozaliwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma at-tayrul ababil, akawatuma hawa ndege wakawa wanawapiga ama wanawarushia hayo mawe ambayo kwamba yaliwakata kama wanavyosema baadhi ya maulama, faj'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa ni kama maganda ama ni kama majani ambayo kwamba yametoboka ama yamekatika. Namna ya vile vijiwe vilikuwa vinateremka kwa kasi. Wengine wasema ni mawe yenyewe asili yake ni kutoka motoni, kwa hivyo ilikuwa ni moto mawe yenyewe. Wengine wasema la, ni mawe ya kawaida, lakini kwa sababu yamerushwa kutoka masafa ya mbali, kwa hivyo yameteremka kwa kasi kubwa ambayo kwamba athari yake inakuwa ni kubwa. Tokeo kama hili lilisababisha Makureshi kuzidi kutukuzwa na kuzidi kupata cheo katika jamii ya Kiarabu, kuonekana namna gani wamekingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na shari aliyokuwa amedhamiria Abraha na majeshi yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, masomo ambayo kwamba tuyapata katika ndege kama huyu ama ndege kama hawa tayran ababil, somo kubwa zaidi ambalo kwamba tulipata ni kuwa ndege kama hawa walihami nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihami sehemu iliyokuwa tukufu sana ambayo kwamba ni Al-Kaaba Al-Musharrafa. Mimi na wewe swali tujiulize, ni vingapi ambavyo kwamba tushavihami venye utukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni majumba mangapi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba tumejitolea mimi na wewe kwa hali na mali kwenda kuyahami? Leo ndani ya miji yetu hii kuna ardhi ambazo kwamba ni wakfu za msikiti, lakini juu ya ardhi hizo kwauzwa pombe, juu ya ardhi hizo kwauzwa madawa ya kulevya, juu ya ardhi hizo kwafanywa kila sampuli ya hasharati na kila sampuli ya uovu. Na tunajua ni ardhi za msikiti, lakini hakuna chochote ambacho kwamba tukifanya kufuatilia kuhakikisha kuwa tumezisafisha na kuzitetea sehemu kama hizo. Twashindwa na ndege, twashindwa na vijidege vidogo hivi ambavyo kwamba vilitetea Al-Kaaba, twashindwa na wanyama. Katika hala kama hii ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo tuangalie mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, nini tushakifanya katika kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine ukizungumza maneno kama haya watakwambia usijali bana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana tayran ababil, atawatuma, atawamaliza. Tayran ababil walitumilizwa, naam, lakini kipindi kile hajaja mtumi sallallahu alaihi wasallam, kipindi kile hakujaja risala. Leo mimi na wewe tuko, sisi ndio tayran ababil wenyewe. Lazima sisi tusimame kuinusuru dini, lazima sisi tusimame kunusuru matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima sisi tusimame kutetea haki. Lakini ukisema tayran ababil watakuja, kwani wakati wa Karamita walikwenda wakaiba al-Hajarul Aswad katika Al-Kaaba, na tena yule anayelitoa Hajarul Aswad anaelekeza uso wake mbinguni, kisha anamfanyia istihzai Mwenyezi Mungu, asema wako wapi hao tayran ababil walioteremshwa wakati wa Abraham, huku anaichukua al-Hajarul Aswad.
Naam, wakati wa sasa mimi na wewe ndio tayran ababil, mimi na wewe ndio kuwazuia usichukue al-hajarul aswad. Lakini ikiwa tutakaa tutaikalia kimya haki, hatutoifuatilia, na kusema kuifuatilia haki haimaanishi kufanya fujo, haimaanishi kufanya uharibifu. Kuna njia nyingi za kisawasawa ambazo kwamba tuweza kuzishika kuhakikisha tumetetea haki, tukahakikisha tumerejesha vitu katika njia yake ya sawa, sio kwa kupitia kufanya fujo. Kwa hivyo tusikubali, ndugu zangu wapenzi watazamaji, tukawa tutashindwa na wadudu, tutashindwa na wanyama. Sisi sababu ya kufanya kipindi kama hichi ni ili mimi na wewe tupate ghira, ni ili mimi na wewe tutatingishika ndani mwetu, tuone haya angalau tukiona ndege anatetea Kaaba, tukiona wanyama wanafanya mambo makubwa. Tumemzungumzia Hudhud. Hudhud alikuwa ni sababu ya umma kamili kuamini. Mimi na wewe mpaka leo tushakuwa sababu ya wangapi kuamini? Ama ni kinyume, tumekuwa sababu ya watu kutoka katika dini? Leo badala tuwe ni sababu ya kuvutia watu katika dini, tumekuwa ni sababu ya kuwatoa walioko ndani, na tumekuwa ni sababu ya kuwachukizia wale walioko nje, wawe hawataki hata kuisikia dini kama hii. Lakini Hudhud, kijidege kidogo kimoja, kilikuwa sababu ya umma zaidi ya watu nusu milioni kuingia katika imani. Lakini vile vile mdudu mdogo kabisa, sisimizi ama mdudu chungu, alikuwa ni sababu ya jeshi zima kubadilisha njia. Jeshi zima la Sayyiduna Sulaiman linapita njia kwa kupitia mdudu mdogo kama huyu. Jeshi lote lilibadilisha njia ili wasipite katika sehemu kama ile. Mimi na wewe tushabadilisha mangapi? Sisemi jeshi. Ushamshika hata mtu mmoja ukampa dawa, ukambadilisha? Yule ambaye kwamba yuko nje ya dini ukavutia katika dini, ama yule ambaye kwamba yuko ndani lakini amepotea, ameghilibiwa na shetani na nafsi yake, ushamfuata kwa hikma, ukamlingania, ukamregesha? Tuzinduke ndugu zangu, tuchukue masomo kutokana na hawa wanyama ambao kwamba ni wadogo kisize, wadogo kwa mandhari yao, lakini kazi ambao kwamba walizifanya ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo somo kubwa ambalo kwamba tulipata kwa at-tayrul ababil ni kuwa hawa walihami nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi vile vile ni wajibu wetu kuhami nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tusikae tukasema Mwenyezi Mungu ataleta tayran ababil kama alivyoleta wakati wa Abraha. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lakini vile vile tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ghira na hamu ya kuinusuru dini. Vile vile atujalie ni watu ambao kwamba hatutakubali kushindwa na wadudu wala vijidege wala wanyama kwa jumla. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin. سعادة وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة علشان ربنا